Nani? Aya, ni nani huyo? Ni nani huyo? Aya, njoo bwana, njoo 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 njoo. Aya. Thank you. Vijana oi! Wapi wapi nduri ya baba? Salamiani mikono juu, si ndio? As, mimi sina mambo mengi ya kuongea leo. Lakini jambo muhimu sana ni yale maneno mwelekeo ambao tumepatiwa na baba. Na sisi tuko loyal. Na wanasema njaa haina kabila. Juzi nimekuwa kule Mogoti, nilikuwa nimeenda kutembea huko. Wakati nikafika huko, wakaniambia hapo wanaita shamba la mawe. Ikifika saa 6 mchana, wanasema inama ibide, yani njaa, yani hakuna nani kwa siku unakula mara moja. Sasa hii inamaanisha kwamba Kenya kumeweka moto. Alafu ukiangalia sisi tuko katika budget. Saa hii wana cut budget yote. Saa hii country inaenda kitu inaitwa recession. Ndio unaenda hii country itakuwa na zero development. Ndio tunasema tusipo baba sipo tuwapatia mwelekeo, sisi country inaisha. Na mambo ya GMO, ndugu yako amesema hapa. Mimi niko katika committee ya agriculture. Mimi nilisimama nikasema hiyo GMO haiendi mahali. Sasa na huyo wale watu ambao wanatuzi baba. Mimi kazi yangu kudeal nao. Na finya.